ODM. And we are asanteni sana. Nina furaha tele kuona kama hii kumbi ya hapa Bomas of Kenya imejaa na nyuso ya wanachungwa. Karibuni sana. Karibuni Bomas of Kenya. Sasa mimi nimesikiza mambo mengi ambayo yamesemwa hapa na nyinyi. Na nina furaha sana. Nina machache nataka kusema kwanza kwa kimombo. Halafu baadaye nitarudia lugha yetu. I take this opportunity to welcome you to this special National Governing Council of ODM and to thank you for always making time for our party. This is our first meeting since the 2022 elections. Allow me therefore to thank you most sincerely for the work that you did during that last general election. We never got declared winners, but I am proud of the honor you bestowed on me to be your candidate and the fight you put in with the view of making our coalition win and make me our country's president. More importantly, I thank you for remaining steadfast despite the upsets and heartbreaks that came with the polls. Your presence here in large numbers and true colors confirm that we are not ready to let go of the dream. We are in this together. As you are aware, ODM was born out of a struggle. When a tiny elite of forces of status quo tried to circumvent the wishes of Kenyans, as expressed at this very forum of Bomas, on the kind of the constitution the country deserves. Out of that attempt to defy the people's dream, ODM sprang up as a mass movement to stand for and with the people. We must never ever lose sight of the fact that fighting on the side of the people is our national calling. Much has happened since the conclusion of the last general election cycle. We joined hands with the partners to fight for electoral justice and accountability over the 2022 general elections. We fought the punitive policies of the Kenya Kwanza regime, including the high cost of living, unfair practices in state appointments, high taxes, and attempts to kill multi-party system of government, among others. It was a bloody and deadly fight. It is not over. We lost many comrades and incurred many injuries. Some of the cases regarding the brutality meted out or use on us are in court, and we remain optimistic that we will secure justice for the victims. I thank the party's legal team and members of civil society and human rights organizations that are pursuing justice for our dead and wounded. Out of the protests came the National Dialogue Committee, NADCO, whose report is currently at various stages of implementation. Our position remains that the document is a negotiated settlement that must be implemented in its totality and with speed. As work on NADCO proceeds, we have embarked on reinvigorating and re-energizing our party. We agree
that ODM need to move forward. ODM needs a new army of dedicated and fearless men and women who can imagine a mightier political mass movement in an era when many of our people are disappointed with political parties because of unfulfilled campaign promises. We agree that we need a band of young men and women to align the party to the shifting interests of Kenyans, with a particular focus on economic upward mobility. Most importantly, we need a team whose singular focus is to take this party to power. ODM must rule. The party must reign. We have 2 years to prepare it for that. We must prepare this party to implement this country's the grand visions we hold that have only been delivered in bits and pieces. So today, I'm calling on our people to stop mourning and start organizing. Stop mourning and start mobilizing. Stay strong and start moving forward. And we move forward together as one. Our goal is to enable the party move ahead to change our country, change our politics, and change the way we are governed. We must start organizing to fight our opponents now and defeat them in the next general elections. We know the huge damage the party in power is doing to the country. We must begin refining our alternative and renewing our politics. I take this opportunity to thank and welcome all our new members who have joined since we started the drive at the beginning of the year. I encourage all leaders and the rank and file of our party to apply themselves wholeheartedly to the exercise of bringing new members on board. We are particularly keen to see more youth and women join the party. We are also preparing for grassroots elections, which is another effort to re-energize the party. I wish well all those who have shown interest in the various positions, particularly at the grassroots, where our party draws its strength. As I have said before, this is and must be a friendly contest. It must unify, not divide the party. It must strengthen, not weaken the party. It must be fought on the platforms of policy, ideology, and beliefs of ODM, not tribe, race, gender, religion, or region. This party will take stern action on those who resort to playing the tribal, gender, regional, religion, or racial cards and character assassination to secure leadership. We have painstakingly built this party into a truly national liberation mass movement. It is too late and futile to try and turn it into a tribal or regional outfit. All our actions and utterances must reflect this reality. I particularly appeal to and encourage women to go for leadership positions. I promise to protect and defend their rights to leadership. The gender agenda must begin here in the party. I have to thank those currently holding leadership positions for the leadership they have given to our party this far. They have served with courage and dignity, and even when they are being challenged, it must be with decorum and dignity.
But let him also know that sometimes change must come. That is why this issue of harmonization must die. We are going through these vital exercises with a lot of difficulties because the Kenya Kwanza regime is dead set to deny the parties the constitutionally defined funding. Kenya Kwanza needs to take notice that ODM will not allow the reforms we fought for to be taken away in our lifetime. This is one of the running battles the new office must prepare to go to war for with the government on. It is therefore vital that as we go through these exercises, we remain clear on who the enemy is and what the battle is going to look like. We have no option but to look and move forward together as one. One ODM, one people. Sasa yale nimesema kwa kimombo. Na mimi ningependa sasa tena kutia mkazo. Kwanza kutoa shukrani sana kwenu wanachungwa kwa kusimama imara. Wakati yule ambaye sisi tulikuwa kule uwanjani mkipigana. Wengi wetu walipigwa risasi na wakawao. Lakini sisi zote bado tunakumbuka wale wetu ambao walipigwa risasi. Bado tunadai haki yao. Mimi nimesema hapo tuko mahakamani. Na sisi tuna matumaini ya kwamba tutafaulu mahakamani. Pili sisi tumesema tunataka kuona kama wanachungwa wanakuja pamoja. Watu hii mambo ya uchaguzi ni kawaida katika kila chama. Lakini uchaguzi ninataka izidishe nguvu ya chama. Si kusambaratisha chama. Hii chama inahitaji wanachama wote ambao wako hapo ndani. Viongozi hao wote. Mimi niko hapa juu. Lakini mimi sitakuweka milele na milele. Na hata kama mimi siko, ninataka ODM ibaki iendelee mbele. Mwalimu Nyerere alimwambia, Mwalimu Nyerere yuko hapa leo lakini nilekesho hata kuweka. Lakini wacheni chama ibaki. Na wana CCM wakachagua bwana Mwinyi. Mwenye alikuwa anatoka Unguja. Unguja ni kidogo sana ukifananisha na Tanzania bara. Lakini bwana Mwinyi akaongoza akamwachia Mkapa. Mkapa akamwachia Kikwete. Kikwete akamwachia rafiki yangu Magufuli. Magufuli bahati mbaya akaaga na akawacha mama sasa anaendelea. CCM bado imebaki iko na nguvu. Kwa hivyo nimesema ziseme Joho, Oparanya, Badi, Sifuna, nani? Ichama inahitaji Oparanya. Ichama inahitaji Joho. Ichama inahitaji Sifuna. Inahitaji Dubusamad. Nahitaji Mbadi. Nahitaji kila mtu. Nahitaji Governor Lenku hapa. Sitaka yote ile sura ya ODM. Iende sura safi ya ODM. Sio kusema sisi kuna pwani tunaona ni Joho nafa. Sisi kama watu wa Western ni Oparanya. O sisi kule Nyanza kama baba natoka mpaka hiyo mtu ambaye tuko Nyanza, hapana. Hiyo sio ODM. Hii ni siasa duni ya pesa nane. Siasa duni ya pesa nane. Kwenye baba amekaa pale, angelikuwa nakaa pale mbele. Baba lakini bado yuko. Hajaenda kile kazi ya AU. Amesema nahitaji lakini hajapata hiyo kazi. Najua jina atapata. Na hata akipata hadi sababu ni saa mbili peke yake na ndege kutoka Nairobi.
Kwa hiyo baba yuko hapa pamoja na nyinyi. Na nikiwa kule mnaweza kusaidia nyinyi. Mimi ningependa nyinyi hapa muungane. Na muonyeshe kwamba ODM sio baba. ODM ni wa Kenya. Na hata kama baba yuko bila baba inakuwa pale anashangilia nyinyi tu. Lakini ninataka kuona kama nyinyi mnaweza kucheza. Mcheze. Ya mcheza kwao ufanye nini? Ningependa kuona hii mchezo. Mzuri hiyo. Wote ni wote. Na kifika wakati ile ambayo uchaguzi nakuja utaangalia. Ni nani ambaye tukiweka pale mbele tutawezesha sisi kushinda huko mbele. Tawambia ndugu kakandu kwanza. Waje tujaribu fulani. Tutajaribu. Kisha wakati yako itakuja. Atawacha tujaribu fulani. Sisi tunaenda kama wanachama wanachungwa. Ile siasa ya kuleta ubaguzi ya cheza dunia pesa nane tutupe mbali. Mimi nataka nyote waone ya kwamba chama itabaki pamoja. Na mkifanya namna hiyo pale mimi niko nitakuwa na furaha zaidi na nyinyi. ODM. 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 Niite Joe hapa na Baranya hapa. Waje hapa tupige picha. Asante, tuwapigie makofi tafadhali. Viongozi wetu wanaposalimiana kwa mkuana, ishara ya kwamba sisi tuko kimoja kama ODM. Sema ODM. Sema ODM. Asante ni sana. Thank you very much our party leader. Sasa